Tangu kuzuka kwa janga la corona, biashara nchini na ulimwengu mzima zimeathirika zaidi. Miongoni mwa biashara zilizoathirika ni uchuuzi katika masoko. Mbinu za kuendesha biashara zimebadilishwa ili kuambatana na vigezo vilivyowekwa na serikali kukabili msambao wa virusi vya corona. Ni shughuli za mchwa katika soko la Madaraka mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Wachuuzi wako katika harakati zao za kila siku. Jinsi ya kufanya biashara imebadilika pakubwa tangu kuzuka kwa janga la corona, kinyume na hapo awali. Kila kitu nasema sahi tumetimiza, mask tunavaa, usafi iko, distance tunakeep. So kila kitu sisi tuko sawa, lakini shida ndio iko. Juu hata watu hakuna watu wengi. Naona kwa sababu venye hakuna watu, so ni kidogo kidogo, unachukua kidogo kidogo. Kama kitabu kikuwa tunanua kama ya 500, sasa unapata unachukua ya 100. Mambo kadhaa yamebadilika hapa, wachuuzi wakikumbatia masharti ya kupambana na virusi vya corona angalau waweze kuchuma riziki. Cheje tumefanya badala sasa kupata ile faida kubwa tulikuwa tunapata, tumeenda tukipunguza, tunapata ka faida kadogo, ndivyo lazima tushughulikie na yule customer mwenye anakuja kutununulia, kuliko sasa tuseme bado tunataka kuchukua ile faida tulikuwa tunachukua kitabu tunaipeleka tunaikolaisi hiyo maneno yote. Na licha ya kuwa mapato yamepungua, wafanye biashara hawa wanakumbatia kauli ya haba na haba kujaza kibaba. County government. Janga la corona lilitishia kukwamisha biashara nyingi na masoko yote yalikuwa katika hatari ya kusambaratika. Serikali kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii yamebuni mbinu za kuhakikisha uchuuzi unaendelea bila bukdha. Sasa tumeanza kurekebisha, wakati watu wameanza kuelewa ya kwamba COVID unapofaa kuwa muangalifu kabisa, unaweza fanya biashara na hata kwa COVID iko. The Global Alliance for Improved Nutrition, together with the county government, the market committees, the vendors and the consumers, have joined together to create awareness amongst different stakeholders about how we can keep COVID-19 out of our markets. Katika kuangazia changamoto zilizojiri kutokana na COVID-19, mabadiliko haya ya kufanya biashara yataendelea kuzingatiwa, huku serikali ikiweka mpango mahususi wa kuwapa chanjo wa Kenya kama njia mwafaka ya kurejesha hali ya kawaida katika biashara zote. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.